kusema Allah wa alu rasulu, hawa kwa ujumla ni auliyauhu, ni wapenzi wa Allah ama ni wapenzi wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo asluha ni ahlu, na ikiwa ni ahlu pia, wa alayhi fa ahlu shay'in hum akhassu nasi bihi. Ukisema hawa ni ahlul kitabi, ndio watu maalumu waliopewa kitabu. Ahlul bait, ndio watu maalumu wa ile nyumba. Ahlul janna, ndio watu wahusika wa peponi. Sasa kule nyuma ilikuwa ikizungumzwa katika jahiliya, ukisema ahlul bait, basi makureishi walikuwa wanakwenda ila sukani hii, kwamba pakizungumzwa ahlul bait ni watu wa makazi ya nyumba fulani kabla al-Islam. Lakini ulipokuja Uislam, baada al-Islam, idha qila ahlul bait falmuradu ahlu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisema ahlul bait, basi nakusudiwa hapa ni watu wa nyumba ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa kwa nini sisi tunazungumza ahlul bait? Kuna faida gani kuzungumza ahlul bait? Mbona sisi tunatekeleza swala zetu vizuri, funga zetu vizuri, haji zetu vizuri, kiyamu yetu usiku vizuri, tunahangaika nini na neno ahlu? Linatushughulisha nini? Neno linashughulisha. Pamekuwa na chokochoko na maneno ambayo yanaonyesha kuwa sisi, nikisema sisi nimaanishe tu kwamba ni ahlu sunna aljamaa, au nikisema sisi niseme sisi ni mashafi'i au mahanafi au hambali au maliki, tunaambiwa kwamba hatuwapendi ahlul bait, tunawachukia ahlul bait. Na ukiambiwa huwapendi ahlul bait, unawachukia ahlul bait, inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba wewe hupendi familia ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama hupendi familia ya mtume, unapenda dini ipi? Bimaana kwamba unampenda mtume mwenyewe peke yake, wake zake, watoto wake, baba zake wadogo, jamii inayomzunguka mtume katika nasab, wewe huipendi. Taib, itakapoainishwa na kukubaliwa na wao wenye msimamo huo kwamba wewe familia ya mtume na wanaomhusu mtume huwapendi, kwa lugha fupi inaashiria wewe ni nani? Kafiri. Au sio umarili? Unielewi vizuri? Kafiri. Kwa sababu kama huitambui hii familia, unatambua nini? Mpaka ikafikia hatua kwamba maki, hizi ndio siku za kuomboleza kifo cha Imam Hussein. Ikafikia hatua kwamba waliomuua Imam Hussein radhiallahu anhu ni katika wale ambao hawapendi Ahlul Bait. Ukirejea katika vitabu vya tarehe vimezungumzwa, na jana tumai mada hiyo imehudhurishwa hapa kwenu. Hii ilikuwa ni hadaa, hudaa. Njoo utakuwa ni mtawala wetu Kufa, Iraq, wala hatuna shida. Watu wameshatoa bai'a mapema. Lakini kwa sababu unafiki ni mwingi na hadaa ni nyingi, walimuita na wakamuua wenyewe. Na ndio maana unaona vilio vingi katika masiku haya, si kwamba walimuua, tulimuua sisi wenyewe, na ndio maana wanalia. Walimuita wakamuua wenyewe, kwa sababu Hussein alikwenda Iraq jamani, hakuuliwa Maka wala Madina wala Tanzania hapa. Sasa kama hakuuliwa matajio, huyo mtu matajio analia nini? Inakuhusu nini kitu kama hiki?
Ulama wamekhtalifiana katika kuzungumza ahlul bait na kina nani, ni watu wa sifa ipi. Ziko kauli nne. Kauli ya kwanza na ndio ashharuha, na ndio maalumu, ndio iliyokubaliwa na majority ya maulama, ni nani ahlul bait? Humu alladhina hurrimat alayhim sadaqa wa bihi qawlu al-jumhur, ni wale ambao wameharamishiwa kupokea sadaka, yani sadaka kwao haifai. Kauli ya jumhuri ulama wote wanakubaliana na hii tafsiri. Kila yule ambaye sadaka kwake ni haramu, iwe ya kawaida ama ni zaka, cha msingi inaitwa sadaka. Maana zaka ni mali, ni sadaka. Na sadaka ya kawaida ya msikitini kadhalika nayo ni sadaka pia. Hawa walioharamishiwa hizi sadaka, hawa ndio ahlul bait. Kauli ya kwanza. Kauli ya pili, hum dhurriyatun nabiy sallallahu alayhi wasallam wa azwajuhu khassa. Ahlul bait ni kizazi, ni familia ya mtume. Wanawe, wajukuu, vilembwe vyake pamoja na wakeze. Hawa ndio ahlul bait. Kwa hivyo wakitoka nje ya tafsiri hawaingii kwenye ahlul bait. Kwa ina maana sisi wa Pogoro huku, wa Rangi, wa Sandawe, wa Nyaturu huku sio ahlul bait. Mimi nashangaa tunajiita ahlul bait tunaanzia wapi kwa lugha hii na tafsiri. Kauli ya tatu, hum atba'uhu ila yawm al-qiyamah. Wale wafuasi wanaomfuata mtume kihaswa, kaulan wa amalan, khuluqan, kimatendo, tabia, kidini, wafuasi wa kweli kweli, hawa ni ahlul bait mpaka siku ya kiyama. Hata kama watakuja na ili hali ya kuwa wale ambao ni Waarabu wamekwisha kufa wote, tumebakia sisi Waafrika peke yetu, wataitwa ni ahlul bait. Hii kauli imeungwa mkono na Imam Nawawi, kadhalika imeungwa mkono na Al-Mardawayhi katika wafuasi wa madhhabu ya Hanbali. Kauli ya nne, humul atqiya min ummati, ni wale wacha Mungu katika umma wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wote wanaingia katika ahlul bait. Kuna baadhi ya wafuasi wa Imam Malik wamesema ni sahihi, kuna baadhi ya wafuasi wa Imam Ahmad bin Hanbal kadhalika wakasema ni sahihi, na kadhalika kauli hii ipo kwa kiasi fulani pia katika fatawa al-kubra ya Ibn Taymiyyah. Lakini zinapokuja kauli nyingi au maana pana, tunatafuta maana ambayo ni diqa, iliyo sheheni, iliyo kusanya maana kwa undani na isiyotoka nje, isiyomruhusu mtu mwingine. Lazima iwe ni taarifu jami shamil, na ni mani pia taarifu ambayo inawakusanya wahusika na kuwatoa wale ambao si wahusika. Kauli rajih kwamba nani ahlul bait, hum man tahrum alayhim sadaqa, ni wale ambao ni haramu kupokea sadaka. Angalia, haijazungumzwa kwa majina, ni wale warefu au wale wapana au wale wafupi au wale weupe. Ukamwambia ni wale ambao ni haramu kwao kupokea sadaka. Kisema sadaka, mambo ya pesa unajua. Alafu huko sisi tunajiita lebeti na sadaka, tena sio kupokea tu, tunapigania kwazo. Nafunguliwa geti hapo kwenye uchinjaji wa kondoo, hapo watu wanataka kuuana mlangoni. Ukitazama wengine ni ahlul bait pia. Wale ambao ni haramu kwa kupokea sadaka ni akina nani? Wahum azwaju, ni wakezi mtume sallallahu alaihi wasallam, wa dhurriyatuhu, kizazi chake, watoto wake, wajukuu wake, wa kullu muslimin wa muslima, na kila muislamu wa kiume na wa kike. Lakini ni wasampuli gani? Min nasli Abdul Muttalib,
ni katika kile kizazi cha Abdul Muttalib. Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, uendelee huko, bin Hashim bin Kinana bin Khuzaimah bin Mudrika bin Ilyas, huko huko nendo, lakini hatuende huko bali tunarudi kwenye nasli ya Abdul Muttalib. Hapa wanaingia huko, na utakuja kuona huko mbeleni. Hao nao ni Banu Hashim na Bani Abdi Manaf, wanaingia huko katika Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Sasa wewe jiulize, ukoo wako hapa uko wapi kwenye hii? Abdul Malik Mariri wa Mondo wa Kisese, wewe hapa upo? Haupo. Siku moja aliendewa bwana sahaba huyu Zaid bin Arqam, na aliyemwendea alikuwa ni Hussein bin Samra pamoja na mwenzake. Wakamwambia, wewe umeshuhudia mambo mengi ya Mtume swalla Allahu alayhi wasallam, vita vingi, ziara nyingi, matendo mengi, tuhadithie uliyoyaona kwa Mtume. Akasema, mimi nimeshakuwa mtu mzima, nimeshakuwa na ghafilika na mambo mengi na sahau, tawahadithia nini? Tueleze chote unachokijua. Akasema, basi nitakupeni yale ambayo ninayofahamu na yale nitakayoghafilika nayo siyakumbuki, msinikalifishe niyaseme muda wako nimekwisha sahau. Akataja hadithi ya Mtume swalla Allahu alayhi wasallam, ambapo Mtume aliwakusanya watu katika kisima kilichopo baina ya Makka na Madina, katika eneo linaloitwa Khum au Ghadir Khum. Katika mazungumzo yake ambayo ni marefu, mimi sitaki kuyarejea kwa sababu muda wetu si mrefu kiasi hicho, alisema Mtume swalla Allahu alayhi wasallam katika usia wake, udhakirukumullahu fi ahli baiti, mara tatu: jamani, katika yote hayo na kukumbusheni pia kuhusu watu wa nyumba yangu ahli baiti, muwapende, muwafuate, muwatendee wema, muwape manzila yao, muwahami kama wanapigwa, mchunge mipaka, msije mkafanya ghuluu mkapetuka mipaka kuhusu ahli baiti. Fakala lahu Hussein bin Samra, huyo Hussein akamwambia, waman ahlu baitihi ya Zaid, kumekuja na kitu hapa, hawa ahlu baiti ni kina nani? Alaysa nisauhu, si wakezi Mtume swalla Allahu alayhi wasallam? Min ahli baitihi, si katika watu wa nyumbani kwake hawa? Akasema Zaid, nisauhu min ahli baitihi, ni kweli wakezi ni katika watu wa nyumbani kwake, taba ndivyo ilivyo, walakin ahlu baiti, watu wa nyumbani kwake na watu wa nyumba ya Mtume, man hurima sadaqa baada, ni wale ambao wamenyimwa, wameharamishiwa kupokea sadaka baada yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akauliza, waman hum, manake masahaba huwa daima wanapupa ya kujua jambo vilivyo, hawataki kubahatisha kwenye masuala ya kidini, waman hum, ni akina nani? Akajibu akamwambia, alu Jaafar, familia Jaafar, alu Abbas, familia ya Abbas, alu Ali, familia ya Ali, alu Aqil, familia ya Aqil. Wote hawa, unaposema al Jaafar, ina maana ni mke wa Jaafar, watoto wa Jaafar, wajukuu wa Jaafar. Kwa hiyo ni familia kubwa, si watu kidogo hawa. Kisha akasema, kullu haula ihurima sadaka, wote hawa wamenyimwa kupokea sadaka? Kala naam, akambia ndio, hawaruhusiwi kupokea sadaka. Maneno haya yamo katika Sahihi Muslim kwenye mlango wa fadhaili sahaba, tena mlango unaozungumzia fadhila za Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu katika hadithi namba 1425. Hapo tumeona familia yenye silsila inayoelekea katika upande wa kina Ali bin Abi Talib na nduguze. Swali ninauliza hivi, je, ummahatil mu'minin, akina mama wa waumini, Khadija, Zainab, Juwairia, Umu Salama, Aisha, Zainab, je, hawa nao
ni katika ahlu baiti wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna jamaa anasema hawa sio, hawaingii kabisa hata kidogo, hawa si ahlu baiti rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sasa ahlu baiti ni kina nani? Ahlu baiti ni Ali, ni Fatima, ni Hassan na Hussein, kwa sababu mtume aliwaita wakaingia kwenye guo moja akasema haulai ama hadha, hawa ndio ahlu baiti, ndio watu wa nyumba yangu. Hivi na maana kwa lugha tu nyepesi ya Kiswahili, uona watoto watano au tano sita au wawili, kisha akaja mmoja katika wale watoto, huyu ni nani bwana? Kambe huyu ndio mwanangu. Kwa maana walibakia sio wanao. Kiswahili tu tusiene mbali. Huyu ndio mwanangu. Na kule nyumbani wako watatu. Kwa nini waliobakia kule nyumbani sio watoto wako? Hawa hawakuhusu. Una wake wanne. Huyu ni nani bwana? Huyu ndio mke wangu. Hakuna maana waliobakia sio wake. Ni wake pia. Lakini ameleta taukidi, amehusisha, amelionyesha muhimu kwa sababu ndiye aliyokuwa naye mbele yake. Wakasema wakeze mtume sallallahu alayhi wasallam si katika ahlul bait. Aya. Jawabu analijibu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo utakapoona hapa watu wanapingana na maneno ya Allah. Aya hii mwanzoni kule inawazungumzia kina mama ambao ni wakeze mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya nisa an-nabiy lastunka ahad min an-nisa. Na huku mwishoni pia inawazungumzia wao kadhalika, lakini hapa katikati tutazame, kwa sababu wakati mwingine unaweza kusema kwamba aya hii haiwahusu wao, bali inawahusu wao, kwa sababu mwanzo inawazungumza wao na mwisho kadhalika inawazungumza wao, na mwanzo wala mwisho hatuzungumzi, tunazungumza katikati. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula wa aqimna as-salah wa atina az-zakah wa ati'na Allah wa rasula inma yuridu Allah li yudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathira. Enyi wake wa mtume, tulizeni, mtulie katika majumba yenu, mfanye ibada zenu kwa uzuri, na wala msitoke hovyo hovyo, na tabana hawatoke hovyo hovyo, msitoke na mavazi ambayo si mazuri huko nje kama walivyotoka waliokuwa kabla ya Uislamu. Simamisheni sala zenu vizuri majumbani mwenu, toeni zaka kama mmiliki katika mali, na mumtii Allah kadhalika mumtii na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hakika si vinginevyo, hizi amri zote hizi na mke katika mazingira kama haya, Allah subhanahu wa ta'ala anachotaka kwenu ninyi, anataka akutoharisheni, akusafisheni, akutakaseni ninyi, tena tathiran, mtakate vizuri, msiwe na uchafu ninyi. Ulama wengine wakasema hii aya pia ndiyo inayothibitisha kwamba ni haramu wao kupokea sadaka, kwa sababu as-sadaka min awsakhin nas, ni katika uchafu watu. Mapo kihesabu milioni kumi, kuna pesa ambazo unatakiwa zitoe kwa ndio zakatul mali, uziweke kando, ndio chafu hizo zitakizike kwenye mali yako. Alafu anakuja kupewa moja katika ahlul bait rasul sallam, hawaruhusi kupokea, makini uchafu wa watu. Sasa hapa aya inawasemesha wake wa mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wanawatoa wanawake wa mtume, yani wakeze mtume, kwamba si ahlul bait rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na anayetolewa zaidi humu ni Aisha radhiyallahu anha, hatakiwi, na Hafsa pia hatakiwi, wala hana sababu ya kuwepo huko. Lakini Aisha mwenyewe anajijibia, pamoja na kwamba Allah amemtakasa na amemjibia haya, katika riwaya ya Ibn Abi Shayba kwenye musannafu wake juzu ya 3 kurasa namba 214, tena kwa sinadi sahihi, hadithi iliyopokewa kutoka kwa Ibn Abi Mulaika, ana Khalid bin Sa'id radiyallahu anhu ba'atha ila Aisha bibakara min as-sadaqa. Khalid bin Sa'id huyu alituma ng'ombe kwenda kwa Aisha radhiyallahu anha sadaka.
kwani maimamu hawapewi sadaka? Wa kwetu kusio napewa, hawana kazi. Shekhe, leo nimeleta mahindi haya, nimeleta maboga haya ya kusaidia katika riziki yako na familia yako. Kwa hivyo na huyu akaona nipeleke ng'ombe kwa Aisha sadaka, faradatha. Aisha kamrejesha yule ng'ombe. Waqalat, na akasema, ana alu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam la tahillu lana sadaqa. Mimi ni katika familia ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sadaqa kwetu si halali. Aliyepeleka angelikuwa ana hujja na angelikuwa ana mashaka, angelimwambia na katarini, mbona ni halali kwenu ninyi kula, mbona ni halali kwenu kupokea? Hakurudisha kauli, kwa sababu anajua Aisha ni faqiha, ni mtambuzi wa fiqh ya dini, anaijua vizuri sana. Na Aisha pia kama angelikuwa anajipa tu kwamba mimi ni Ahlubayt na kwamba sihusiki, huku Allah amekwisha watakasa na amekwisha wazungumzia kwamba ni katika Ahlubayt. Sasa nataka nini tena zaidi hapo? Lakini kwa nini tunazungumza hili? Kama nilivyosema hapo mwanzoni, kwamba kuna kitu kimewekwa katikati, kwamba ninyi masuni hamuwapendi hawa Ahlul Bait Rasulullah SAW. Lakini cha ajabu pia, hawa Ahlul Bait ambao anawatambua Allah na ambao anawatambua Mtume SAW sio hawa ambao anawatambua wao. Na kuna baadhi wanaotoa hawapo miongoni mwao, ni wakeze Mtume SAW, wanawatoa si katika Ahlul Bait. Sasa anayetakiwa kufuatwa kwenye kauli hapa sahihi ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa Rasul. Au tutarudisha wapi ili tukapate majibu haya? Ni kwa Allah, na ndio ametafsiria hili jambo. Sasa hapa katika hizi kauli ambazo zimetangulia, kuna mulahadha au kuna mambo ya kuzingatia. Hata ikizungumzwa kwamba ni Ali na Fatima na Hassan na Hussein katika hadithi ya Kisa, hii haifahamishi ya kwamba wao tu ndio Ahlul Bait peke yake, la, bali wao ni wa mwanzo wanaonekana hapo mbele, waliokuwa na Mtume SAW na wako wengine huko majumbani kadhalika, lakini kwa sababu ndio walionekana na ndio maana kawaita, ndio utakaoingia katika Ahlul Bait. Chukua jingine ambalo ni mfano unaolingana na huko kwa kiasi fulani, jinsi walivyokwenda makhalifa wanne kwa Mtume SAW, kila mmoja akibisha hodi, anaingia akibisha hodi, nani huyo? Ni Abubakari, mfungulie mwache ingie, ni katika watu wa peponi. Nani huyo Umar? Ni katika watu wa peponi. Nani Uthman? Katika watu wa peponi, katika ashara al-mubashirin bil janna. Hawa wanne ndio waliotajwa hapa katika hadithi hii, sita wengine waliobakia hawakutajwa hapa. Je, hawa hawaingii katika pepo? Kwa sababu hawakuwepo katika ziara hii, wanaingia katika pepo. Ndio yale yale tu, kwamba huyu ni mwanangu, je yule ambaye yuko nyumbani nitamtoa kwamba si katika wanangu, bali atabaki pia ni katika watoto wa kwako. Kwa tunalizungumza hili ili kujiweka mbali na tuhuma ambazo zinaegemezwa na kuletwa kwetu sisi wakati hazituhusu. Hilo la kwanza. Na kadhalika tunalizungumza hili ili kuwatakasa Ahlul Bait hawahusiani na baadhi ya mambo yanazungumzwa. Kadhalika tunazungumza Ahlul Bait kuwapa daraja walizopewa nazo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aidan, jambo la pili, Zaid ibn Arqam alipotaja Ali Aqil, Alu Ali, Alu Jaafar, Alu Abbas, akaishia hapo katika hizi familia nne. Hapa hakutaja wakeze Mtume SAW. Hapa pia unagundua ya kwamba basi si hawa peke yao kwamba ndio Ahlul Bait, na hata wale ambao hawakutajwa hapa kadhalika na wao nao ni Ahlul Bait kadhalika. Ndugu zangu, Ahlul Bait, watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sifa ambayo inaenea kwa ukoo wa Bani Hashim, ukoo wa Bani Abdul Muttalib. Angalia sasa ili uone kwamba
kauli ya kuishia katika familia nne sio ndio ukomo. Kuna siku Abdul Muttalib ibn Rabi'a ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ibn Rabi'a ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib. Kitukuu hicho akawa yuko na al-Fadl ibn Abbas radiyallahu anhuma. Dhahaba ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Wakaenda kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Yatlubani wakimtaka mtume aniyali ya huma ala sadaka, awape mahali wasimamie wapate sadaka, wapate sadaka mahali fulani. Liyusiba minal mali ma yatazawajani bihi, ili wapate mali ambayo itakuwa ni mahali ya kuolea, wanataka waoe vijana. Faqala lahuma an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hivi ni vituku? Mtume akawajibu akawaambia, inna sadaqata la tanbaghi li ali Muhammad, hakika sadaka haifai kwa kizazi na familia ya Muhammad. Inama hiya ausaqu an-nas, huo ni uchafu wa watu, haitakiwi. Hata kwenda kuolea pia haifai, achilia mbali kula. Kwenda kuolea kuwa ni mahari aliwanyima, ni sadaka haifai. Hii ni hadithi sahihi inayothibitisha wazi kwamba ahlu baiti ni kizazi kipana, wala hakiishi kwa familia nne, kama vile ambavyo pia hakiishi kwa Ali na Fatima na Hassan na Hussein. Kuna mambo ya msingi hapa. Ni zipi haki ambazo zinaambatana na ahlu baiti? Haki ya kwanza kabisa, al-yaqin al-jazim bi anna nasab Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa dhurriyyatuhu ashraf ansab al-arab. Cha kwanza kabisa ujue nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na familia yake ndio nasaba bora katika nasaba za Kiarabu. Kabila la Uarabu Makureishi wote, nasaba bora ni nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu mwenyewe Mtume amesema, inna Allah astafa bani Ismail, Allah ameteua, amechagua familia ya Ismail alayhi salam. Wastafa min bani Ismail Kinana, na kutoka katika familia ya Ismail akateua familia ya Kinana. Wastafa min Kinana Quraishan, na kutoka katika familia ya Kinana akateua familia ya Kikureishi kuwa ndio teule na bora. Wastafa min Quraish bani Hashim, na akateua katika kabila la Quraishi akateua ukoo wa bani Hashim ndio nasab bora na nzuri. Wastafani min bani Hashim, na mimi mtume wenu ameniteua kutoka katika familia ya bani Hashim. Ndio maana familia bora, nasaba bora, kizazi bora. Jamani, siku zote huwa tunasema mtu anazungumza na saba mbovu, ananasibisha maneno mabaya kwa masahaba wa mtume, kwa familia ya mtume, kwa wakeze mtume, na saba yake ukichunguza yawezekana tu babu yake, sio babu yake, huenda hata alikuwa kafiri tu, msilimu labda mwaka jana tu, au amepatikana katika mazingira tu ya kila wakala. Kwa kitu cha mwanzo kujua ni nasaba. Haki ya pili, takrimuhum wa tanzihuhum an awsaq, kuwatukuza na kuwaepusha wao kutokana na uchafu wa sadaka. Hawapokei sadaka. Na mtume alikushasema hilo sallallahu alaihi wasallam kwamba hii haitufai mimi na familia yangu. Haki ya tatu ni almuwalatu wal mahabba, kumchukia kila anayechukia familia ya mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwapenda familia ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu mtume aliposimama katika eneo la Qum aliwaambia masahaba na waislamu waliokuwepo katika kipindicho, udhakirukumullahu fi ahli baiti, mara tatu na kukumbusheni kuhusu watu wa nyumbani kwangu, jamani muwatendee wema, muwapende, muwahami, muwakinge na maadui, na mfe kwa ajili ya kuwatetea wao pia. Udhakirukumullah fi ahli baiti. Haki ya nne, ikiwezekana kufa
kwa ajili ya kuzuia Ahlul Bait asipate na matatizo, asiumizwe, asiuawe, kufa. Wewe si kitu ile bakia. Sina mkumbuka pia hata Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu wakati akihama Makkah kwenda Madina akiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Bakar njiani mara anapita kulia, mara kushoto, mara mbele, mara nyuma. Mtume anamuuliza na hangaika, anasema ah, maadui hawa, bora nife mimi, nikifa mimi si kitu, lakini ukifa wewe ni umma, utume utakuwa umeshaondoka hapa, hatuna mtu tena, wacha nife mimi. Wewe hujawahi hata kufinywa tu kwa sababu ya dini, kufinywa tu haijatokea. Unaleta mambo ya ajabu ajabu. Aidan, angalia haki zao hawa Ahlul Bait. Mashru'iyyat as-salah fi al-adhan wa fi at-tashahhud al-akhir min as-salah. Tumeelekezwa ili sala yako iwe kamili, lazima umsalie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na salamu hizo pia lazima ziende kwa ali, mke, watoto, wajukuu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim. Allahumma bariki ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Sasa wewe bakia tu na ghili, nyongo, jeuri, kibri, kumchukia Aisha, lakini Aisha anasaliwa na sala za waumini wote katika ulimwengu mzima katika sala zao zote. Wewe bakia na kwako ambaye julikani inaishia wapi. Haisaidii kitu. Masharti ambayo yanastahili katika hizi haki, hizi haki tulizozitaja: kuwahami, kuwasalia, kuwahifadhi, kuwatunza, kuwapenda. Je, wote? La. Pia kuna masharti. Sharti la mwanzo kabisa, ili tumuhami na tumlinde na tumpende na tufe kwa ajili yake, lazima Ahlul Bait awe ni Muislamu. Kwani hakuna Ahlul Bait ambao sio Waislamu? Walikuwapo. Si tumesema kwamba Ahlul Bait ni katika kizazi cha Bani Hashim? Kwani Abu Jahl alikuwa ni katika kizazi gani? Si hicho hicho? Alikuwa hapo. Kwani Abu Talib alikuwa ni katika kizazi gani? Si hicho hicho? Na hakuamini? Naam, alikuwa hapo. Lazima Uislamu mwanzo. Fala yastahiqu likafir. Mwala huwa umfai kwa mtu ambaye ni kafiri. Hizo ndio haki ambazo zinawalazimu wao. Na saba haisaidii. Mimi bwana ni Ahlul Bait alafu usali. Mimi ni Ahlul Bait alafu ufungi. La. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man batta bihi amalu lam yusri bihi nasab. Yule ambaye amali yake hakuitekeleza, amezubazuba, akajiachia, asifikirie ya kwamba nasaba yake ndio itakomwaisha. Abadan, hamna. Ingelikuwa nasaba inamfaa, ingelimfaa mtoto wa Nuhu alaihi salam. Ya bunayya tamana, mwanangu panda. Allah anamwambia innahu laysa min ahlika, si katika wao. Nahu amalu ghairu salih, ana amali sio nzuri, si katika wewe. Hajakuamini, hana imani, hawezi kuwa katika wewe. Sharti lazima uwe Muislamu. Ndio maana Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akasema laysa min rajuli da'a li ghairi abihi wa huwa ya'lamuhu illa kafara. وَمَنِ ادَّعَى قَوْمًا لَيْسَ لَهُ فِيهِمْ نَسَبٌ فَلْيَتَبَوَّأْ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ. Si, yani haijapata kutokea kwa mwanaume ambaye anadai kwamba huyu ni baba yake na kumbe si baba yake, na ili hali ya kuwa anajua, ila huwa amekufuru. Na mwenye kudai kwa watu kwamba hii ndio nasaba yangu na kumbe sio nasaba, si nasaba yake, faliyatabawa maqaadahu. Kwa hiyo na wewe ukijinasibisha kwamba mimi ni Ahlul Bait na kumbe sio, jiandalie makalio motoni. Unasema mimi ni Ahlul Bait na kumbe usiki wewe. Bani Hashim si wewe bwana. Unadai ni baba yako, rudi si baba yako. Huu hii ni kufuru. Jambo au sharti na haki ya pili
ni lazima mtu ile nasaba iwepo kweli, Uislamu uwepo na ile nasaba iwepo kweli, ndio tutasema kwamba ni Ahlul Bait. Kwa hivyo ndugu zangu, kama kweli nasaba ipo, basi nasaba hiyo itathibitishwa na nasaba kama ilivyo, na kadhalika yote haya nitakiwa yathibitike kupitia taqwa Allah, kumcha Allah, sema ya Ahlul Bait na kumbe huna uchaji Mungu, wala humuogopi Allah subhanahu wa ta'ala, wala humfuati mtume sallallahu alayhi wasallam, wala si kwa maneno, wala si kwa dhahir, wala si kwa ghaib. Wewe ni mtu wa sabuli gani? Sasa namalizia tu nukta yangu kwa haraka haraka, sisi tunaamini nini kuhusu Ahlul Bait? Aqida Ahlus Sunnah wal Jamaa tunasema nini? Aqida Ahlus Sunnah wal Jamaa tunaamini kwamba aqida yetu ni ya wasat, ya kati na kati, baina lifrat wa tafrit. Hatuwanyimi haki wala hatuwapunguzi haki yao, hatuwanyimi tukafanya jafa wala hatuwazidishi tukafanya ghulu Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Na hili jambo ni fi jamii masail al-aqida, ndivyo walivyo Ahlus Sunnah wal Jamaa ala al-wasatiyya. Hata katika Ahlul Bait wametajwa na mtume hawa, na sisi tunawaamini hawa. Hawakutajwa, hatuwezi kuamini hivyo. Lakini tofauti na jamaa waliotajwa na mtume, wao hawatambui. Wasiotajwa na mtume, wao ndio wanawatambua. Sasa dini gani? Hakuna mazingira kama haya. Kwa hivyo aqida Ahlus Sunnah wal Jamaa, fa innakum yatawalluna kulla muslimin wa muslimatin min nasl Abdul Muttalib. Wao wanawapenda kizazi chote, Muislamu wa kiume na wa kike katika familia ya Abdul Muttalib, wa kadhalika zaujati Nabii sallallahu alayhi wasallam, kadhalika wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fayajuzu fayuhibbuna aljamia wa yuthnuna alayhi, wanawapenda wote wale ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe anawapenda, na wanawasifia wote wale ambao Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam anawasifia. Wa yunzilunahum manazilahum, wanawapa daraja zao alati yastahiqunaha, ambazo wanastahiki hizo daraja, tena bila adil wal insaf, kwa uadilifu kabisa, la bil hawa, sio tu kwa mapenzi na matamanio, kwamba huyu mimi nampenda ndio nampenda na kumpa baadhi ya mambo, huyu humpendi unamdharau, la si hivyo. Ahlus Sunnah hawako hivyo. Wayarifuna alfadla, na wanakiri ubora, liman jamaa Allahu lahu baina sharaf aliman wa sharaf nasab, ubora kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa imani wakamwamini mtume sallallahu alayhi wasallam, na akajalia kwamba wakawa ni katika nasaba pia ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ikiwa Ahlul Bait ni katika maashab wa mtume sallallahu alayhi wasallam, tunampa daraja lake, yeye ni katika Ahlul Bait na ni katika maashaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Pia tunampenda kwa sababu ya imani yake, na tunampenda kwa sababu ya uchamungu wake, na tunampenda kwa sababu ya kusuhubiana kwake na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ukaribu wake kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wala si vinginevyo. Kinyume na hivyo la. Na Ahlus Sunnah wal Jamaa wanaona kwamba yule ambaye hakuwa sahaba, hakupata labda usahaba, lakini katika kizazi cha mtume sallallahu alayhi wasallam, basi fa innahum yuhibbunahu liimani, Ahlus Sunnah tutampenda tu kwa sababu ya imani yake, watakuwao na kwa sababu ya uchaji Mungu wake, wali karabati min rasul sallallahu alayhi wasallam, na kwa sababu ya ukaribu wake kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wayarauna pia Ahlus Sunnah wal Jamaa wanaona kwamba anna sharaf an-nasab tabi'u li sharaf al-iman, nasaba bora inaongozana na imani. Kwa sababu nini? Allah subhanahu wa ta'ala amesema inna akramakum inda Allah atqakum, mbora wenu mbele Allah subhanahu wa ta'ala ni mchaji Mungu wenu, na wala si vinginevyo. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kapanga rattaba aljazaa ala al-a'mal wa laysa ala al-ansab, amepanga malipo ya amali bora yatalipo kutokana na matendo bora, wala hayalipi kutokana na nasaba. Zingatia hili, Allah halipi matendo bora kutokana na nasaba, analipa matendo bora kutokana na kwamba ni amali salihi inakubaliana na dini, inakubaliana na mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Muda nimeupitiza. Hadha wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.